kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehema na amani zimejee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakamfuata mwendo wake mpaka siku ya kiyama. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kama jinsi ametukusanya katika sala ya tarawih atukusanye pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam huko peponi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila jambo. Ndugu zangu wa Kiislamu, ahadi ambayo tumezungumzia jana, tumezungumzia kwamba tutazungumzia aina za subira ambazo maulama wamezungumzia baada ya kuzungumza tafsiri ya suratul asr, wal asri innal insana fi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Nikasema tutazungumzia baadhi ya aina ya subira. Ibn Qayyim rahimahullah, wa tawasaw bis sabr ni pindi watu watakapohusiana kuwa na subira, watawasaw bil haqqi, wakahusiana wakaamrishana mema wakakatazana mabaya. Mungu akamalizia watawasaw bis sabri, na wakahusiana kuwa na subira kwa sababu al-amru bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkari yahtaju ila sabr. Kukataza mema na kuamrisha mema na kukataza mabaya ni jambo ambalo linahitaji kuwa na subira ambayo sio ya kawaida. Na subira, ndugu zangu wa Kiislamu, as-sabru ibadatu tataqarrabu biha ila Allah jalla wa ala. Subira, pointi ya kwanza ni hapa, as-sabru ibadatu tataqarrabu biha ila Allah jalla wa ala. Mtu kuumbika na sifa ya subira, tambua ya kwamba ni ibada. Subira yenyewe hapa ni ibada ambayo unaifanya kwa kujikurubisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sifatul hamida ni sifa nzuri. Mtu kusifika na sifa ya subira, unakuwa umesifika na sifa nzuri biidhnillahi jalla wa ala. As-sabru fil Qur'an, subira ndani ya Qur'ani kama kisa alizungumza Imam Ahmad, Mwenyezi Mungu aliitaja katika sehemu zaidi ya 90. Sehemu zaidi ya 90 Mwenyezi Mungu anazungumzia subira biidhnillahi jalla wa ala, kwa kutuonyesha umuhimu wa binadamu kujitahidi kusifika na sifa ya subira biidhnillahi jalla wa ala. Aina ya subira ni aina tatu. Aina ya kwanza ya subira inaitwa as-sabru ala ta'ati llah. Ni mtu kuwa na subira katika kuyafanya yale ambayo ni ya kheri. Ni mtu kuwa na subira ya kujikurubisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo yote ambayo ni ya kheri, mambo yote ambayo yanahitaji wewe kujikurubisha mbele, ibada zote ambazo utazifanya ili kujikurubisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, ibada zote zinahitaji subira zote. Hata ibada ya sala, hauwezi ukasali hauna subira. Ibada ya tarawih, hauwezi ukasali tarawih hauna subira. Ibada ya kufunga, hauwezi ukafunga hauna subira. Bimaana as-sabru ala ta'ati llah ni kuwa na subira katika kumtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mfano, katika suratul Baqara Mungu anasema wasta'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin. Na mumtake Mwenyezi Mungu msaada. Mungu anasema mumtake Mwenyezi Mungu msaada kupitia katika mambo mawili. Jambo la kwanza bis-sabr, mumtake Mwenyezi Mungu msaada kupitia katika subira. Alafu baada ya subira akasema nini? Jambo la pili was-salah, pamoja na sala. Kwa nini Mwenyezi Mungu alianza subira kabla ya sala? Kwa sababu hauwezi ukasali kama hauna subira. Wallahi haiwezekani. Hauwezi kuja kusali tarawih na ishai, adhuhuri, magharibi, alfajiri, kusali yenyewe inahitaji subira. Ibada yoyote ile kujikurubisha mbele yake Allah inahitaji subira. Kujitolea kwa ajili ya Allah inahitaji subira. Kumtii mama yako, kuwatii wazazi wako, kumfanyia mke wako wema, ambaye huenda jana amejinyoza au jana umeletea rasio ya mahore na nyama ya kenge akajinyoza na wewe hali ni nzito, lakini inabidi ubaki katika hali ya kumfanyia wema. Bimaana aina ya kwanza ya subira inaitwa as-sabru ala ta'ati llah, kuwa na subira katika kumtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tuko wote Waislamu. Unaona wakati Ramadhani imeanza tulikuwa tunajaa mpaka nje, watu wanajaa, lakini una watu wote wale ambao sio mambo yao wote wafanya nini ili watu wabakia msikitini? Wale ambao wako na as-sabru ala
taati, ni wale ambao walikuwa na subira katika kumtii Allah. Kwa hivyo kumtii Mwenyezi Mungu ni subira, Waislamu, wallahi alazim. Ndio maana ibada, hata saumu hauwezi kufunga una subira, njaa na wewe unaweza ukala, una maipunga, una misosi, hamna inna Allaha ma'as sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na tuwafanya nini. Ndio maana Mwenyezi Mungu ujira wa subira hauna mfano. Mwenyezi Mungu innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi, ujira watu wenye kuwa na subira hauna hesabu. Mwenyezi Mungu anawalipa watu wenye kuwa na subira bila kuwa na hesabu yoyote ile. Hii ni aina ya kwanza ya subira. Aina ya pili ya subira, as-sabru an ma'siyati Allahi jalla wa ala. Aina ya pili ni kuwa na subira na kutokumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wasabru huwa habsu nafs, na maana ya subira ni mtu kuziwia nafsi yake. Ndio maana ya subira. Maana ya subira ni kuziwia nafsi yake. Aina ya pili ya subira ni mtu kuziwia nafsi yake kwa kutokumuasi Allah, kwa sababu asilia ya nafsi ya binadamu, katika suratu Yusuf, inna nafsa la ammaratun bisu illa, hakika asilia ya nafsi ni yenye kumwamrisha mtu kufanya maasi na mabaya peke yake, isipokuwa ile nafsi ambayo Mwenyezi Mungu atafanya nini, atairehemu kwa taufiki yake. Lakini asilia ya nafsi inakushawishi, inataka ukanywe pombe, inataka ukafanye maasi, inataka ukaparanganye katika haki ya Allah. Kataa. Hata wewe imamu hapa, Imam Rama, wewe kusalisha hapa jamii nafsi na imamu na shekhe na mufti, asilia ya nafsi inamwita mtu fanya nini, maasi, isipokuwa ile ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa amerehemu. Hiyo ni aina ya pili ya sabri. Maana inabidi uwe na subira para wakati nafsi inakuita uende ukamwasi Allah, ukafanya maajabu, damu inachemka, afu damu inaanza kutoka miguu na pande na pana. Yaani unasikia kibambazi unataka kukipasua sheikh, kwa kitu unachemka. So excellence tu ile radi. Unajua vijana si damu zinachemka tu excellence. Sio kama kina mzee ametulia, sisi damu zinachemka. Na wewe unasaidia hapa ni wa vijana hapa, damu zinachemka. Lakini hata damu ichemke, kuwa na subira na kujibana katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Aina ya tatu ya subira inaitwa as-sabru ala qadarillah. Ni mtu kuwa na subira, ni kujibana na kuwa na subira katika yale makadara ya Allah. Waislamu sikizeni vizuri, hii sikizeni vizuri. Kuwa na subira katika nini? Makadara ya nani? Makadara ya Allah ambayo alikuandikiaga. Asilia ya binadamu wote ule aliumbwa, aliyakwamba Mwenyezi Mungu amesha kukadiria maisha yako, mambo yako tekilike, imeshakadiriwa, nimeshaka kuisha. Dalili, tumsikie Mtume Muhammad anasema, inna Allaha kataba al-maqadira qabla an yakhluqa as-samawati wal-aradina bi50,000 sana. Mwenyezi Mungu aliandika makadara yake kuhusikana wewe binadamu miaka 50,000 kabla hajaumba mbingu na ardhi. Mzee Daudi, Allah ameshaandika. Leo tutasalia sala ya tarawih. Wallahi hii kusalia hapa sio eti gisi wazungu wanasemaga, wazungu wetu ajitupara eti nipa paraksida au wazungati sisi Muislamu hamna parasala ya Mungu, ni makadara ya Mungu. Taka usitaki tusalia hapa. Kabla Mwenyezi Mungu ajaumba mbingu na ardhi miaka 50,000, wallahi ameshamaliza riziki yako. Utapataga ngapi? Utaishi miaka mingapi? Utafiaga wapi? Mwenyezi Mungu amemaliza. Tumsikie Mungu anasemaje. Inna kulla shay, katika suratu
katika suratu al-Qamar, suratu al-Qamar au Qaf, suratu al-Qamar, inna kulla shay'in khalaqnahu vijana sio siasa aya zaanza kurukaruka zinarukaruka ndio hivyo. Hakika kila kitu Mwenyezi Mungu alikiumba ameshakikadiria, lihika na makadara ya Allah. Mambo ambayo yanafanya watu wengi leo wanaparanganya mparanganyo wa kuparanganya, tumeparanganya watu, haturidhiki na makadara ya nani? Lihika na makadara ya Allah. Allah haya hii si Mungu anakuwa ndio makadara Mungu alikuandikia. Hapa po unaishi wewe nyumba yako ya kupanga desha amri salo. Ndio makadara ya Mwenyezi Mungu hayo. Wewe unafanya sababu lakini makadara ni hayo. Huyu kajenga ndio makadara yake. Huyu anatembelea nini? Mwenyezi Mungu ameshamaliza. Hapo kaviandika katika sehemu inaitwa Lauhul Mahfuz. Unajua Lauhul Mahfuz? Lauhul Mahfuz ni tableau ambayo inapatikana kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna ambaye atakayejua ambacho kimeandikwa katika makadara yake kule kwa hakuna atakayejua isipokuwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo yanafanya watu leo tunapata na stroke, tunapata na AVC, watu tuna maroho mabaya, watu tunauchukiana, husda, watu unamtamani mtu afie mgari, unatamani etaje imwangukia, ni kwa sababu watu haturidhiki na makadara ya Allah. Lakini ukishatambua kwa Mwenyezi Mungu haya ndio linaandikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, utarizika biidhnillah jalla, na itakuwa kwa ni khair. Tumsikie wetu Muhammadin, ajaban li amri almu'min. Mtume anasema ajaban li amri almu'min, mtume anastaajabika, anaona maajabu kwa amri ya muaminifu. Asiye muaminifu, inna amrahu kulluhu khair, muaminifu mambo yake yote kwake ni khairi yote. In asabathu sarra shakar fakana khayran lah, akipatiwa na jambo lizuri, akipatiwa na neema, akipatiwa na kheri, akipatiwa na mashaallah nyuzi nzuri, mambo yake yanakwenda vizuri, kazi zake, tekniki, mambo yako safi. Asili ya muaminifu shakar, anakuwa mwenye kushukuru, fakana khayran lah, alitambua ya kwamba akishukuru Mungu anafanya nini? La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Mkimshukuru mimi Allah kwa neema zake ndogo ndogo na neema kubwa kubwa, Allah atazidisha. Wala in kafartum, huna kufru neema, na mkikufuru neema za Allah mkazipinga, mao kila siku mahole tu, kila siku mimi tu, kila siku hivi na subhanallah, mimi ndio kila siku, unaanza kukufuru neema, unaanza kuzikanusha neema za Allah. Mungu anasema inna adhabi la shadid, hakika adhabu ambayo Mwenyezi Mungu atakupiga nayo wewe itakuwa ni kali sana. Unapigwa na AVC, pigwa na ya subhanallah. Ibn Islam, hauna mawe lakini una afya njema, sio neema. Mawe ni nini? Maana ya mawe ni nini? Unataka kusema maana ya mawe ni nini? Wewe unasio nyumbani ya nyamnyamu na ugali wa nini na hauna nao vilaina maharaga yuna. Alhamdulillah, nyumba za matajiri, tunaambia nyumba ya matajiri ambayo nataka mnaambia nyumba za mtu wa mawe yote anakulaga zaidi usiku zaidi ya wali na maharage, ila watu wa mawe wanakulaga vingine zaidi hapa ni wali na maharage. Bwana mashaallah kamchuzi, tena kamchuzi kenyewe ni robo ya nyama au kanusu. Nani ndio kilo 2 kwa siku? Nani tumzalo nani ndio klasi kilo 2 sosati milina sosati mil wone kizanga kwa corona au kwa corona amoni corona usani corona hiyo neema ambayo unayo hiyo, ukikufuru inna adhabi la shadid, Mwenyezi Mungu atakupiga, atakupa adhabu ambayo sio ya kawaida. Hasilia mwaminifu akipatiwa na neema shakar, anashukuru, alhamdulillah. Hivi
kulli hal alhamdulillah. Pana baadhi ya watu unaweza ukawaona watu ukadhania kwamba na mimi sana unaona kisi smart, yaani watu mnamhesabilia mamilioni, lakini Mwenyezi Mungu amemstiri, anashukuru zile neema. Ile neema ndogo anayo anaishukuru, alafu anaivivre ndani. Pana tofauti ya kuwa na neema na kuvivre neema, mambo tofauti. Unaona mtu yuko na hela afu anapauka, hapo mtu kwa bila hela nini bosi anapauka, mtu anavaa shati kama ni riba yao, kama au tabela na kwa wengine hana nyingi, wallahi hana nyingi, kila ukipora sema amekasa wallahi mtu yupo gani ajaona Islam ajaona mtu kuna neema lakini kila sababu utaona ameparanganya mkiko na wengine kuna ndogo za kamtajika yake kadoni ngapi, lakini anajua kujipanga. Tujipange, tujifunze kujipanga, na kujipanga kunaanzia mwakili. Hata kuipanga mtakudangamu mtu ni mtu, kuipanga sawa hameishi, kuipanga si mjiishi, kuipanga sawa zumeishi, kuipanga ni mtu. Na ndio na ufakiri wa watu ni mwakili na utajiri wa watu ni wapi? Tukote isajili vizuri, hiyo ni point hiyo. Asilia ya utajiri ni mkichwa na umaskini ni wapi? Unaweza kuwa na vitu vingi lakini ukawa maskini, mkichwa kwa maskini na roho kwa maskini. Utaona na kwa wengine hana vingi lakini ni patron mwake, mindset yake ni tajiri. Muaminifu atakapopatwa na jambo lizuri anashukuru, fakana khairan lah, kwake inakuwa ni heri. Tunamalizia wa in asabathu darra, na pindi atakapopatwa na jambo lenye kuwa ni lizito kwake na mitihani na mangorane. Asili ya binadamu tunaishi katika hiyo hali, siku haziwagi mamoja, lakini muaminifu anakapopatwa na mitihani, kwa sababu binadamu aliumbwa kwa mitihani, wanabelukum bisharri wal khairi fitna. Mungu anasema ilaina turjaun, nitakujaribuni kwa kheri na shari, vyote kwako ni fitna. Mtihani ndio maana ya fitna. Anakapopatwa na mitihani, sabar, anakuwa na nini? Anakuwa na sabr, fakana khairan la, na kwake inakuwa ni kheri. Tunamalizia hadithi, wa hadha la yakunu illa limu'min, na hii haiwi isipokuwa kwa mtu ambaye ni muaminifu. Ndio Mungu akasema fasabiru jamil wallahu almusta'an, fasabiru jamil wallahu almusta'an ala ma tasifun. Allah Allah Allah, kweli sabr jamil ni subra ambayo ni nzuri. Subra nzuri ile ambayo unakuwa na subira na haujidogi, unakuwa na subira haujidogi. Ndio maana mtu wetu Muhammad anapita katika kaburi, anamuona mama analia, mtu anamwambia subiri, kwa mwenye subira. Mwana anamwambia nachana mimi, wewe haujui yale ambayo amenisibu mimi. Mtume anapita na kwenda, wanamwambia ule ni Rasulullah ambaye alikwambia vile, subhanallah sijui. Anaenda kwa mtume wetu Muhammad, sasa mtume anamwambia ya Rasulullah, samahani nimepoteza bla bla bla. Mtume akamsikiliza mtume wetu Muhammad na akamwambia sikiza, ushahidi sio shahidi, inna masabru inda sidmatil ula, hakika subira ambayo ina ujira son excellence ni ile subira ya ule muda wa mwanzo. Unakuwa na subira, mtoto wako anakufa ajali ile mwanzo tu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, subira. Hapana unapatwa na jambo afu unaanza umenitenda
wamenipiga, sio bure. Unaanza kupiga fujo blaba, alafu baadaye niko na subira, inshallah subira. Acha uzazi. Wewe kwani mtu hiyo subira na ibahu kuchini saburi ile ya mwanzo, unakuwa na subira. Mwenyezi Mungu atuzuku subira ya Rabbul Alamin. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe moyo wa subira na atupe tabia njema ya kuwa na subira ya Rabbul Alamin. Tuwe na subira na wake zetu, tuwe na subira na watoto zetu, tuwe na subira na ndugu zetu, tuwe na subira na watu karibu yetu Waislamu. Hauwezi kuishi peke yako, haiwezekani. Kuwa na subira tu karibu. Utawafukuza watoto wao, hautakuwa na rafiki. Na hautakuwa na rafiki kama huna subira, hata watoto zako watakukimbia. Wallahi ukiingia rambo au unapaka mzojua koma sio watoto pale, watoto kama mshokuwa sasa unapaka jina na ukiingia tu kila umwe tumani kwake wanaingia mitinge, unabaki peke yako. Hao watoto mzee wewe una subira, uko sasa sana. Haya nakwambieni, sio vijana sio kweli. Lakini ukiwa na subira na watoto zako watakusogelea papa. Ipo watu wengi watoto zao hata bisu papa hatujui tena, watu wengi bisu papa hatujui kwa sababu watoto wanaogopa. Wazee wengi ni wasase. Mzee anaingia amekrane. Sasa mzee ukikrane na watoto watakimbia. Na mke wako wewe jiulize, una muda gani au hujamwambia sheri shushu chukua katukingia hauna subira, kitu kadogo umewaka. Alafu ukija mdigana unajifetu umekuwa yani uko shehe au una subira nini? Hizo za uongo hizo. Waislamu, tabia njema inaanzia wapi? Inaanzia nyumbani biidhnillahi jalla wa ala. Mwenyezi Mungu atuepushe na uwasase. Sema amina. Atupe subira na familia zetu ya Rabbul Alamin. Atupe huruma na subira na wake zetu na watoto zetu ya Arhamar Rahimina.